What do I hear? Bana, back again, a story ambayo inazidi kuwashangaza watu ni kwamba nyimbo kubwa kubwa za wasanii hapa Kenya zinazidi kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube. Msanii wa hivi karibuni kupata pingo hilo ni Nadia Mukami. Ngoma zake kubwa aliwahi kufanya kama Maombi, Radio Love, hazipo kwenye mtandao wa YouTube kwa sasa. Na ukisearch inasema this video has been removed by the uploader. Kwa hiyo inamaanisha mwenyewe tu ndo ameweza kuifuta. Na ni kitu ambacho hakieleweki sababu msanii ataondoa ngoma yake pasipo na sababu za msingi. Na kufikia muda huu Nadia hajapeana sababu yote ya nyimbo zake kuondolewa YouTube, na natumai kwamba akirespond nitakuwa na kuupdate. Kwa hiyo stick around.